Wapenzi watazamaji, naitwa Mama County na nimeona leo online imechacha moto about my human KE. Sasa mmeingoja finali, mmejitokeza. Anyway, nataka kuambia tu hii kwanza finali ni moto. Ni venye tu sasa ni project na ni lazima I take time because unajua si video tu clip kama hizi zetu. Hii ni kwanza in almost 40 minutes. So lazima I project, yani inafanya laptops hii na hang ama nini because lazima ikue quality. My human case mchezo. Kama unajua uko na bundles, weka premium. Iko karibu karibu kuwekewa hapo premium. So naomba tu msikasirike, my human inatoka. Asira mweke kani, hata msichange words na siji nini nini. We ngoja, show ni kali. Kwa, mimi nilijionea na moto. Ni moto ama macho. Utafurahi. Tunakufungia show ya mauma na moto. Moto wa kuotea mbali, utapenda. Sasa kwa hali watu wanataka kujua anything about it, watu kwa nasema zii nini, Obinna amefanya, ningependa kuambia Obinna, kuna vitu mingi zinakuwa, inafaa zinakuwa premium, ndo zimana ziko hivi, kuna show mbili za Obinna kama tatu, and then kuna weekly show, inafaa ikuwe kesho, of which video ikiona kesho, inafaa ikuwe leo, yani vitu ni mingi, ndo maana sasa ziko kwa line, and then my human tuliamua kukalia chini, tumeisuka, Aki, please, weka tu bundle zako vizuri. Uone mpaka full. Almost 40 minutes. Kamu kwa around, please. Na kamu kuna hile asira comment, wacha tuweke mayupana. Weke tu pale comment. Aki, mtafry. Aki, mamama. Mafans wa baby, asanteni sana. Mafans wa Adema Facebook. Mafans wa Obinna. Mafans wa Angwa, Mama County. Mafans all over. Wanyo natupenda. Aki, tupeni time. Mayuma ni last season. Si mchezo. Hii kwanza tumuandulia. Ni andulia ama tumeandalia. What?